Naam. Hii ni SMS Profit, application itakayokusaidia kutengeneza pesa bila kufanya kazi yoyote ile kwenye mtandao. Kikubwa ni kuwa na simu yako tu, smartphone yako, then download hii kutoka Google, utaandika SMS Profit, then utaipata hii application. Kama unaweza kuona, balance yangu ya sasa ni $0.64. Okay? Upande wa account unaweza ukaona upande wa SMS history. Hizi ni SMS ambazo nimezipokea, ziko nyingi sana kwa sababu nimeanza muda mrefu kidogo. Ziko nyingi sana SMS. Okay? Na hizi SMS za chini kutokea hapo tunaona ziko paid out. Maana yake hizi SMS zilizo paid out nilisha withdraw pesa yake. Hizi ambazo bado ziko juu maana yake ndio bado zinaendelea kuingia, sijafanya payout bado. Okay? Unaweza kuja kuona kwenye upande wa payout history. Hizi zote ziko paid kama unaweza kuona kutokea Disemba 2020 nilifanya hii, lakini pia kuna muda nilisimama. So zote ambazo ziko paid out zilishafika na nilishatumia pesa yake na bado naendelea kukusanya zingine. Kikubwa ni kuwa tu na internet yako, na ukiwa na simu ambayo ina line mbili inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu simu zote mbili zinakuwa zinahesabika. Kila SMS utakayopokea, utakayokutumia, unapata pesa. Okay, asante.